Mwako wa mwiwambe mwako lewa mbije kwete aumekwa kwa nyumba nanyi nozo watuwa waja kwenu kanyenda ini ngashungurie kananigwe kana nina njena mwithe yana jamaa wa bikibiki kwa nyumba na mezi ya magweti onduzu mwana geni wa zembiazi onengilira za iye wawa elanye mundu wakosa manyeka nanye na tewe atinda anda kunya mume simunda mukolya niye neva anene nako wana musewa wako asanda so mundu kila nundu amanengete dina mwingemu ina mukonyezi muni wana mwene nyumba na ndio kuona ndio loi ni bazo koi kugendo no kido ko na ndio kete wito aba ni ndo ndukani jiba nikoni soko ndajini ndukale lawe lazima woto jimo mbadazi kama mbanigo ale na mumi ingwa ya wena yani ko pende na mondo ume abuti sidali na namu kulia ukakona mwane mbi na ndai tausiona huko umona niwaambia kama ndezi na kuma modenosi abinga simu na baby nende yao kumukunia yake ayu sabisi janaambia wenda vangike kundwa nyamo nae kama siamu ikiona nitoka we mundo tengani na we tena tumeke aki na yurundo nyina bukoma na boda na boda yakwa na ibe yande lano kiesa toka ne yate bone wana tuiwe kiyo minya na mwezi wake ya kondu kwa tibasa ngona denje mpaka kwa mtu nitau kiutete nguku na aiko kengwa ni mwana ke atende na kuibanga ebanga kwa kamberi ndudo no itaje mundu kitenda ta imila mundu nundu mukwa kwenda kana ila ko mulinya kaitiwe ini madamu wetu kumanorea kana atioke kale na muzera mu matioke ani yena muzera nakata tia muzera no tioke yera uambe kalande efiye na yamba ijipa shughuli na gamu sage da mone dio na kwandi kweji na ataona kwenda kumetana na kitu vitona na ruda zetu ile nondo kitu jana ngazi na wezo zimaika lote kuekewa kuma ila mana toa ni 2013 no iso wendo wa wali deza we muvi ugende na mundu mukozwa nakatumu we mundu mongede lakini eza no iso ize 2013 na diekete aume na mwe ingire kaba akamanda kibeti kingi kwitene nitau kiutete nguku. Oh yes, my brother. Yes, my brother. Ni kwa tene tuibangite tumaba atamina mwendo wa senyeti na practicals. Siamba dhisia ya kamete wadhi uito hakika imeanguka mbabeli. Tuko ile live. Walijenga minara ya kwenda juu wakitaka kuyajua yake Mungu. I'm telling you. Tukaina na mawaseme kiwa ina metokea na ila kila chonge. Anyway, naye Mungu alijua siri ya boitu akati ijokwate naye Mungu alijua siri ya wagawa ya kwa lugha mbalimbali isiyo kabisa. Hizi ndo zakurazi na kati ndo kati ndo kaseoneka moika kati ndo kaseoneka na kiti ndo kiseone cha moika kitindo kiseone cha moika. Haraka sana. I'm telling you. Anakuanga bani. Wadi wewe mwalimu. Wadi zupe KICC mamione abiuza sana mkule niki. Wadi tiketindo kisione cha moika. Iyo mwejaje bana madujiketa mendo makamba. Mwe mwaumana. Maskati mama aneli. Mwaumana. Akomweza mutana kuinda inge. Wadi ni ketindo my brother. Ketindo kisione cha moika. Tolika simole. Ni chao kiote tia gugu. Azanda. Tumekuwa we. Oh yes my brother. Maundu moki teneza? Kabisa. Azanda kwa ondela me aseme mitamboni. Yes. Maende na kuiweneza mitamboni hapa ito.
mundu witawa musome oneza yana njitaitwa nefuliza Fuliza ni utana. Have you paid? Fuliza. Oito ndio bole kilabu. Kilabu kama anengweni. Kwani iko nini? Fuliswa. Uko wapi? Dial 11. Hello. Yes, bro, wa mukata we. Na mukanesa. Tukone simu kumamba itu FM tinana nao. Wenena Lucas musio kimwema ni deka. Lucas no akedone mulinge banone nanake. Tune tanga. No ba mulinge. Ni ba mwana ya wake wata. Ni nake wanesa. Thina wa gni mo mwana mo itumate utethia. Yuti no la ni de to na gweni wa kibeti. Nina toye kibeti na siana ita na toye kibeti na kana kamwe right na kuma tu na mutoye kuma mwaka wa ngilile na itato 2003 yula na mutoye mwaka wa ngilile na itato nito kiangilile na itano to asiata na kaka besi na yula tuna vike osia kana kuka kabisa mwaka wangi lile na ile tuongelelwa kange ngilile na 10 ile ngilile na 10 ile yes to kwa atakana kange yo tuende yukila kibeti neto nokia to ikalete nesa 2014 kibeti kicha kwa ikinokia cha doka we side ya ni chambio nende anga kwa boyi kika nende akwa we kikambia ede atina kuute ka ukale kwa nisia na idisi yaku no malayo la wida wende sieku na yu we mwene mabitio nondo ila na muyako to mundi ni mukunia simo kwacha kwacha ku na muyoka ni nondo wa dhanda tui oke kuko me usioke wa chumwa right ambia ndamba kuka nombesi yakwa endo dikesa kuona mwana wako inuka nondo nyanduko ma tukunduko ma security nida mudena mini nida mudena nduko ma security na utaumela saa 10 na ide ndio na mwana ndo no bibando na bona kwinuka musindito na kwinuka nungu kumateka up to idanga kila mudena tikiti ndona nego yine gombea ninonie ando wangi right yongo sowania ngwenda netetu ati tondo message isini ona sio ba ilombe te nuko mende akwa mundu muwe nobwe wa bwada yani we said ya netwa watu kwatene yes mulo maneno la utonde nake tolo maneno yes yukendo sukede na mwinge cha kulomanwa wati netu lomanwa akambandikia message akaambia ona ndano wewe kumosie akambandikia message akaambia onatika atwembu iko akwa ya mtembosi na nimbangi tekila kindu cho ndecha umuthea right aya balaba angitu katuka emane ni mikalelene ya mwana osu wake wokie nake akika mwana osu wake ni muendete na ni muea na ni musubi anesa indi bebi ndazibikia akambia ona mwana oyu ndeto ila simbi wila sia wo mulinge nila okunena ukesaidi enena sia na isisi egu akazi ona ndo pamplasia ndio ndo sieka ifati na mama suminya ni wale ungeka kilondo onde mbe asiaka sio mbeki haiko teloni yuto nenda uwe na ngili nyongo dhanda tu na mbeze hizi tuita buiko teloni you they know you irake tukaka ke to ako nena keli tukaka ke madina keli ukesaidi ayu ikae kionenga ndai ya nondo ama ndo alawida aitabwa right yongwenda ndezati nina ilile ni umanda kibeti kingi ndo na kuikala na kibeti kiki kuikala kini t-shirt cha iki umbobebia ingedia wizedi yaitwa kwata na kondeso kwatwa no go ndo ndo bashera veo na dina mwingi nanye ndeni mutangi yenye ndikuna kulokolosi akika nyendida no mude no moni sai yo dangeso de akungia musikale wona nene moka security olate dana ke anene moka matabye namba obisibitale ngasemba musita wachu mwana ndo gwe da musi kono siana ngasio kangalinduka
nye ndio na mwana ndoko mamuthena throughout yongo kula cia no sionga kwata ngatwa kibeti kingi kana ndo na kwikata indo no kuteve kata. Right. Okay. Lakini wanaendete family yako no miendete. Family yako ni miendete piu. Siana isi sia kwa isiendete piu. Right. Ndio nyenyewe kala ni tisha kindu siteva lai. Right. Yuisani we mundu mutono teta nyata no musivi ya mbesa siake akaiya au kamwe wendo we siakwikia simoni no ngau ya siana le tondo budget ila nene niliu na mamo sinene muteve tira akuyana ngamunenga wako nundu wewe ke kalitewe kaninye last boni kalitewe ka ba imundu no mudenia. Right. Kitu ngwenda ni manei Ninaili lweni umanda kibeti kingi nundu ndia omba netembesa isusi yake adia we munda iye sauti wa ninyoka tondu weni umba netembesa siako wa munda ake kalembu lot nundu ambia ngonoki o malaya kubika yune ngumanda kibeti kitu ngwenda au ndeli sana na akuya nini akuya no kushughulikia ambiye no kuzurikia we said ya network watu kwatanite na yu ingine nayo ba akuandikiwa kwacho ingi no anamba dikie iso so no dugo to teta na sia nake ambia ikawo ya siwe the KYC na isia kuna sailo kunda biwe ndadia sia na isia kwa sieva ainde koti ndo yetatina mu malaya enwa mubuku munondo wetindo weta mwana yae ko kunola kata tondu maundu tena kashi basie bandu wakule mwana nene na kulia mwana ni cha watu kewa woka sasia na mumile sasia na koti ndo mukoleke yo side ya isia na isi ni mbodeti especially to su wo osumuku ndo na ika Egatu utethie bro. Ni watati onena na kibeti wake kalionde. Nitwe yange wanake. Ile mina akende kindu nena. Ina sioka na deka nigosi mungu nia. Siele kuka yusi munyu. Ile na bibau. Bayeza na de no mwetu kwata ni anesa. Ina sioka ni message ya unitisha. Yongo sani ya we nina ile lo ni utwa na hii. Kana weka. Kwa konde saiki wa muteo unangi kwato na ume no alamwe ni wa ume na alamwe katu utethi sawa eta Luka yes musio kimwema ana Lucas ndio bana wako no bwana na kicha kwa kidogo ndio chichake kwenda kututa ni kidogo yes mundu wetu wa Lucas musio kimwema ibeti sili hondomwe yundo kathinike weyazia nenda otwa kingi iteta zilaze ibeti tito bauti iteta zilaze ibeti no wauma ba onungete thabu isio ndeno ila tukumbana na sio kila muthenya na tukoma naona sio na daily basis na isu ithe nani twa manthi takitio mya kekonde ta kingangi wethia kuna tete igondo we andika tete igondo handle with care yake kamba kumundu itwa Luka rwaki betikingi kiyuki ya too much kino information too much nondo for one samye ngokumizia na ngeko ndo na ku provide mundu no provide a family yako lakini I'm not getting that comfort ndiye na muwolo kwendekana ni muse for information ni ba kwa ajete ni yozu ndani ze message ukaloma kinduni ukaloma munduni you nonsense akamwe moto ele waretu moto ania ndio for information uitwana je if I was Lucas umundi ngoma na kibeti kingi ukaloma iloma ba ndilo menone nondoi mundu nena trust na kabisa yes you know now na bya lukanga de aketu ngona na no mina ni na mungu confidence la ngama that is the tina kwa aswange magwa makomeneza ti watu komeneza na ala to that tena mtu ndagalega abona madida musongo yes itata kana uneni wa mwaito muna mono thina ula windini wa Luka na mokani trust now
na undumwe ila kibeti cha Luka kiunena right kinena maybe byo muthenya chethi Luka no kana cha kwatyo kasembe sina kulia Luka na Luka agotabineza weni mutangie my friend musuku tu yatangie Luka ti mutangie kwani I'm telling you ewe mutangie sawa na Luka ni mutangie why should you justify kana mwanoni wewe na eze mwezi kana edwana mpira wa usasi bana Luka kibeti cha kugala na jo hapana thina no iteta na SMS na niwezi ndwe lomani ya ngeto yake etu ekenya ndikanya mwetu akwatina ngamukule watu kiwapa ndikukule ywe we mwetu akwa nina kuitekelelene tekela mwana what else do you want me to do and I provide nenda twambe tekela na bamwe musungu kibeti chaku mwekalite nesa ni cha uchuki nambiye kutwika kibeti ni mutetania pepa lapa nambiye wambililio suni wote ututabia ukatuyati nyepesu mchambithie ni kwati mwetu soko na nagitha mukethia ngethisi akithui pandu pa kwasia nyendie nondo pauni po trust nambiye kuthea mbona na usungi ondulikana I was either tell or not to the answer. Some people are different. Yes. Some ondula we social. Tiwo musungu is social. Oh yes. Ondula we social. Tiwo kibeti chaki social. Right? Na mayele. Na ondula kuona winena na katunge from a social realm. Kika elewa. No kwaja. Kika elewa. Chema kwa elewa niki. Kika elewa. We work differently. Uone mundu kwenda PR ndo awe wa security odhukuma. Na so na kwethia ona odhukumona andu angi waka lakini uketha wejazi enganyai kwa kwa mema konge nethikai nizi amete mathelai nukona akamwe conclusions singin akantikane na mwe conclusions tense ndia kwe ibeti tata ndo mwe tambe kila cha kila mundu upika nomba ukakulwa watu kiwaba I know sami troyo mutwania ukethia neto mutwania ni cha uchukitike ye mubuto ukasane we ona ndo ijene ke ukitike ye mubuto ndo no kundo nuzaje no kweza na wete kiwano kino lakini we ene zindu ingisi tike ye mubuto so ya munene tabano mbato tataneti nani mutata chumwa ke muitete hapa titete hapa na mailu sami ndikakule mwana tukiwa bana mwana nina mwitikile ndo mundu ena maundu ange make ndikakule mwana tukiwa hapa okay mwitu okay kundi kamukule niwezi nitie manetwa ninaku kwou elate manetwa ninaku tambo sovuke nikanacho thisianane mundu wita wa Lucas kiveti chaku kumela wakitwa yeni mweka la miaka mingi kuma 2003 ni miaka 15 ya dhela miaka 16 ya dhela mwaile mutona ikalandhi mukanena miaka yesu ni mingi na ndo matona ikalandhi makakula ni mama ningwetikila baba akulumana kanga alumana yuna namba ulumana ino ndo ndimo ulumanu yu niweze ndi namba ulumana tondo ndi namba ulumana ni kwenda nda namba ulumana tambo nena ndakwamite ndambito kwama niweze maeneo ya hatari ndakwamite kisima cha nginingi ndakaima ndana mbogwa mabanda kaini ndana mbogwa mabanda kaini ndao kukuli kwa wewe bakwacha musungu mamukata tio mabo amatu bikitio tuti wajo mwana mutangaza na ke ndalo mazilanga I will become musiugezi kibeti kineta wathi aive na silanga zina mutondo anasani malumite zilangane ya kitondo muse mwanu lumite zilangane ya kitondo you kibeti kiombini ya kwena zilanga zina mutondo roma na anasani malumite ona kukuluma asia mejau kitumidwe utauma kwa malinda mejau kitumide utauma kwa malinda umbika kwa malinda Lucas yakiata my brother Lucas ndukatwane Lucas ibeti niteta yutukesa ukutavia undu ibeti ukesa utavia undu ibeti imo inena onagu wiwe kyagu kinena akaba thani ne wiye kingi kiitavia mume onagwa nazia abune choka muno na ne wete
mume anenonesa yani menena ni menomba nina kwatisi ba unondo ne peo interest ukane wa indokwa iwe yani ngokwati ayi ni chale ke kwe wa yani chale rondo ne we chawe ukane wa indokwa jwe madina hidi maingi kwa mundu wimuka bayingwa na bayikezi wa kutetadia kutadela madina ni maingi kwa mundu wimuka madina ni maingi kwa mundu wimuka bayingwa na bayingwa bayikezi wa kutadela muragwa jagu yati lakini this is too much Sami. This is too much. Yani kibetu kitetete kiasi. Ukachone ya mutini njunangu. Ukachone ya mutini njunangu na madai. Yo kile ya mundu neneta. Uzi ya mundu neneta na. Mundu mutwae. Ibetine nau. Right? Ukeza utabundo ibetine na luka. You see, issue ni kuka too much. Okay, they're now Sami. Ngokolia. Too much. Ningo sobete wina mbeza Equity loan ya kwanza mabeza mengi. Wina mbeza we. Wani wako ni luka atwane. Atwane. Luka atwane. Wetu wake ngike ilioke. Nitwe kalamiaka bibitini yosumbwana. Ibeti ilio ndomwe. Kitolopu chagu nedwa kimwamba. Lani undu chagu kitata. Chagu kitata. Maba. Na ni wa mina mukasaina. You we expect to masaina ni unduke. Tikazoni you. Ni unduke no kambuele ba nomba. Tetindete kaneti. Bai watu kosemo no akawa elewe gambetili. Kateta wako. Kama ile yake wa abale kwa mbetili ndio mama ile kwenda na mwezi wewe kanatata mtu wako lazima okay kwa kamba nini naoma kaseti kaoma okay kwa kamba waguze lolo mali ro kama kusia okay umya mbetili no kila ngokwa mbetili mama yuko kumya mbele mlo ngaya rigi moyai arigi mbele ito kaza kutoka watu enda sambuli kumbe wa mundu ili hata moyai yuko nyene asiati Lucas ndoka atatoto ando right endo nene na muka waku nene seti wandoka thina wa muka waku ni mathina ele right that trust matena hele pe mauthaithi akamaito na aume maito makaya kulikati akameoka ipetisitu na aume makaya kulika makamapathania na andu mamusi makatumenanithia na andu mamusi nundu uke uthima uthaithi ni asu makakuonia mume waku ni muthuku mume waku ni kilalai maika kuonia suo mume waku ni museo aboy abozi isubya neina kindu kita wa abozi na yusami na matulangile misiza ando mamina na makimania misi neto itoto boye sami mabozi ya ando mboya umubozi kanisa yake zitawata ndai kanisa mubozi aenda aba twenda umona mbililo anini mbililo akilabu twenda umona na kumusi twambe kwisubya na nabozi tiyo ndela kine tia nando makimanisi misi na mana ngamisi chakeli kuma mundu sio alika ndetone isuluka yes na walilikana neza ni wo withia wakwatiwe ni thino pe makanisa onange make kutane siana ukethia makoni andu methu na thuku andu methu ukethia mbona mwana anywa bangi museo twinena nake bangi walika anywa bangi wathea eti unena onake tikegwana kalubu kathea neti unena onake mwana wakwa ndai umukulebe ni mukose uyo ni pole nuza wakalubu na amuka kwa jigulia nyene umie mundu eno tibole mwaito lakini umunde kumalike kanisa ju tuikuigwana tina mathina na kiu kwa uloka ndukone kibeti chaku takithuku mwekala miaka mingi mwina amuo kumalika obothini usu kumalika mathina asu niwo wakwati wekitaiki make kwiko na meka unundu pembesa ila kibeti kiuchaku kitumia mubozi kila muthena kila chumwa kila mwai
yani we numesha nzembo kwa mzee wako numesha nzembo family yako umesha nzembo mzee wako ame numesha nzembo mzee asioke musi operation rudi nyumbani ekati likasivore right ndo nataka ni tusembetie mitamboni ya Mbaito right twambo mana Luka Timothetha Njata edukisha maito 0700925925 0733925925 22925 ni namba ito Tumani Mukubi alamu tuatie online. Thank you sana my brother. Ibetita tagu ibetita tagu lakini ukithe even too much my friend jisi kana wakikolokele sokoni okay wakibetikino jata ta kitu hiki hazo ukethi ona kuzembani tia joku nekaganywa uzembani tia joku adoku nekaganywa nje kwetu kesa ameno kwatie na mwetu wawe yaona ne mutu banuzana na kwata kibeticha maembe ona ne mutu banuzana ndo na kwati wamboine. I'm telling you nani Mbaito hello Mbaito pole Mbaito FM hello yes Matinda mamuka tisa wasa tinena nao mwena na John yes John Makimana yes John nene ndo tete bro ena thina mwingi ona bro unde na thina mathina azuti ona mama no gutisia kana wale tukania muka na kalembio manene mama ama na thina muka wega age bae wite wando menda ama yete ando mautisi ama guzia biondo wende ato naenda zo mundo akengie muka muomeka bachondo ika maile kalande makayange wa bakibe tikisio koyo lwande ona baye omeazio kumbe waile ujon asante Mbaito tambo yes tinena nao na Dominic Mutao enda kwa sababu Dominic ndio kwa sianga lalia yes matuma mwetu haya tede mwana wana kai mutali yake ibeti no ile imwe ibeti no wese tidaiya omunde kwa ule to ipo itatagu anenge kila maana mwana kwa siu dagambo twana yaka na mkozi wake una kama tukwazi atwasio maingi mengi miaka ya 16 ni mingi tu umetoka kesi na twakima twake ngeketha hiyo ni renovation lakini na timu twana ndo kima motwana sawa kila Mbaito tata kimeona yes aje mwizao sawa kwa mito kitu zaidi mwana tafadhali kaze mezi kainyakeni kwaja atumwe message twanya kabana zivua aona ile dinogyo tezi ana maundu maingi anoni ayu ajia lawe mukabaya mutira abesa akituke ndata bicha mwetu yude na uona ya mwetu okay ati maidu mane ni na akai ile dinogyo ana weakness plan ndio mombe ndio kanye mwana na ato mukanye ne kwenda nondo ogie nake ne dana kanini kumutwe lakini kirage bombe kala mwana ote ukadi ngira ndo za ya mwana onye ndio mwe atwane ndo ro twaga pa yuke zo kunde wa kiu kirage bombe ndo ache ba ya mu jadi no de ga be ba tso mutamu de la o kanye mwana be la adina eto inyo wa jera meli lo kuzo tikitoke kudita nda ukametoke amwe kaje ndia mwe mwa no tuwele nganda bachitia mbewa tia na ika zo bandu wana zedi na ndaba chituwele ti late mundo wako mwetu munene mania kutukiwa yeah it's too late my brother muzongo na uo mvoya muloma ka twana ozaje no ba mwana gebedi ndeu mvoya muloma adi ndiko wekila ke bane na ndine baada na ndo batawawe ndabatawale unde kawata kuluma nogo kwina thina wa mwekili amwe era ndo ndegeya anenge ndo mbingi nyentiga nanga roma nengo ute gete noloma luka noko kia nwezi nokuloma luka noko kia nwezi nokuloma jese na wewe kizelo ela ezai watu atiwa sometimes luka ni sawa no wewe nokukea uloma okay men are still men jese wewe nokukea uloma nokukea ni mundume yako ni mundume bado lakini mutange alavu nisi
sometimes no one asa myoke zaidi abantu bangu ndo ukeza kukwatwa okuye at the end of it mundu ukutisha kwano kuti kumbuloti loma utabyoneza loma eh Nzaro yes tuongela wase banini tafadhali ndakiselo kasi omuye oyo lwake bayite bedikeseo Dianye kenene. Ninezi. Atombe ya yayi. Mundu ulawe ya. Maana kile. Aha. Enego. Na makosoto ni na pia. Kwa moyo. Hai le kuikalelande. Maka konzoti omeli. Na mona ba mama yita simo. Mama yita na adamu ni topic ya Diana makamba ya Diana ila meka la ni yange wasiomele ila maivo Diana ngawani jo ne kwita mayeka nai okay ko ndaje loka you are watching etwaki ndanganga wa muteta utigo Muilu kana dio ya wailo semba ukumeke munuka kaila nizangi zo kunena cha hizi ngayele no megere la mali bwa kwa na uji ndio mwe uji azanti kana alongela wa ngoze dao niko uo miani kwa ile una mayeka la ene kwa aichen ume ndia ume etwani yani ndio mwe unoka azanti ngita kitandaliki okay the mundu bayani ambite totisi kakwathuki I'm telling you ya kakwathuki wa kwathuka mtu kone yakelele munoke zile mundu no kuwana pressure matetao mbaito matetao yes Jonas ni na mukioka kuma kikunyane yes Jonas kana kalina ka ndongo ndio ndo teja mbralo we mwata mwano nendo muya nendo jambe ndibilia itwete ukaito swani ya zamwe kwa eto muka maswani bamwe o maswani o mane na nyome metikila nundu ni ona kutwana ama mineta ikalamia ke zuna kalete ezuti fair right ti fair nigo na nando yes ando emana ngameze ando nundu ndukoke nganyai na nganyai na mundu akwati ni wananga musi wake right asanda kone muya eto muka moke maswani ezamwe asante swane ngombibilia swane bamwe eto swane mbaito toilo hello mbaito ongela wazi amekuwa kama mutekeo amwe ila si edao si liu ila si edao ndaite otata ni la mareo hello yes hizi olekana hero sema salama kabisa utwaye mono kabisa olekana kayo kenga umi ndawa kipeti nikinge I'm telling you utole kingi tio ndawa kipeti nikinge ngewala pia luka jika kino jika onaka ambara itina kajoka ki change mwe luka zuke na ninyeju na mweko kangano mumia nyina atwa ngengine na 20 years nakana na yena jo uongele ni sabini ya zimunde badini ya zinyo badini ya no miaka iwi ya luka zuke na numa no mundi akoma numba na jibedikenge na ifabu ko ajoba yote kuni kwa mbanganya nini wa mufyu kina ese ununa akuitie rule zako na regulation wapi ya kinyo gege kale ati mwe ngawa kibe ni kingine tiunyi ko gatwane ndoke ngamwe ati nukwa na ngamuti wangu ona atwane olekana atwane kabisa kuna ninyi ndo ninyi mundu wiyo
Yes. Asante. Niwe mundu weta wa Lucas. Right. Ni wane wa mawoni onyubini wake. Etha kibeti kiki neteta ukwambatia nthakame. Right. Uongele kingi. Ekantha kame kwambata. Thikita utumbuthana. Yundu kambara wa nthakame. Wikaleto asi. Wikaleto asi. You go over Lucas. Right. The decision is yours. Undubini wangu. Ibeti onasia pastor ni teta. Okay, those onasia Leveland. Onasia bishop. Ose mama askofu. We are mama askofu ukethia amena. Akelo kakali kwenge. Nulilike ne cha yobu. Lani ni manena. Yes. Ni manena. Job muthukomi wangai. Ni manena. Na tia imukama lekika na mutangi. Kila mu kibeti chonde ni kinena. Ona chambisho. Kuutondo no inena. Right. Inge aume ni mase obisiensi ya kubinde vya ibeti. Yes. Lakini imwetinse onsia. Tisi ya kukwadhwa. Right. Wakini. You know na kike mwane chakwa. Na mbokia beka imanje zikangwa tiengwe na atobesa ngamba kuke paralyze na kuguzia tu obesa tu wangitel. Kedete banga wetu nene tukuzeka. Tinene mama. Laine ti wake. Ndio mwe ngapata kangwa tie bandu ngatunga. Ndubo yana wesami. Ya kokisi. Ya muboyi ndaketabisie. Sami. Naziati. Tikenga bengido kebeti. Anyway. Naziati. Mundu wita wa Lucas. Yes. Na mwedhu kesia. Miki yito. Yes. Tuikete kile miki yo misanu. Pe miki yo itekwati ya Biblia. Right. Na pa Biblia zailete ukuya musunguni wokwa. Musunguni we okuthini asya musi. Right. Isubiane nake ikai pailie kwekalile andu angania maikwendete tumambesa ngutavyolo kuthina syai nonsense. All right. Ethiwa wena ngayusu sobyando ngayulo sobyando. Yes. Ndo nindi masietwa mando weni ndi sietwa zimwe zangayi ulo sobyando dunie. All right. No lo athimando dunie ndo nindi masietwa ama muzungu na mulinge na wendo isietwa zimwe isune side shows na waikwa muboyi nda utabazia kindu kingi. Na wathi kwando mena make yo funny. Right. Make ukutavya siendo isu. Thena gwa nangania ona omozero ona ndo amo make ukwane mawo kuiti wazibitali. Right. Maikengwa ni kuowa. Nonsense. Pendo nene na mukagu. Too bad. Yes. Ekatu kwa tatawa mbaito omodo wa saa itatu na likuwa uliku. Na tuisonga na mekonengele tukumbanishia talunine na ya amuka na mbaito. Na indi ni nawekwa tuyaka na mundu ito wa Lucas. Ni watele kama brother. Ni watele kana kwa ta utai ulawa ilite. Very true my brother. Sende kazi. Ukaitidi ize kameme mbaito. Ando maito dayo mito. Kameme mbaito. Wase wa